Damu ya Yesu. Damu ya Yesu naifunike, ikufunike naifunike jamii. Asante Yesu. Hallelujah. Nakusalimu sana popote na ambapo ulipo wewe mkaaji wa mji huu. Sijui nitauita mji wa maji mazuri ama St. Augustine ama Gedurai ama wapi. Lakini sikia kwamba nimekusalimu kwa jina lake Yesu Kristo. Ninashukuru Mungu kwa kuniwezesha kuweza kufika katika mji huu, na ambao mara ya mwisho kupita ulikuwa miaka kama 3, miaka kama 3 ama 4, na ambayo inaweza kupita. Na kwa hivyo kurudi katika mji huu mara tena ni baraka sana, ni baraka sana. Maana hata wakati huo ambao nilipokuwa ninapita barabara, sikuwa ninapita sababu ya injili, lakini siku ya leo ninapita sababu ya injili. Nimepita ili nikaweza kufikisha injili yake Mungu katika mji huu. Na kwa hivyo ni furaha sana kuweza kuona ya kwamba Mungu ameniwezesha nikaweze kuwafikia na nyinyi pia, na ili nikaweze kunena nanyi. Najua ya kwamba tutabarikiwa sote kwa pamoja hata hii jioni njema. Kwa majina yangu najulikana kama Evangelist Peter, na mimi sikai mbali sana, kwa maana niko katika upande ule mwingine wa Kimbo Primary. Kimbo Primary huko ndiko ninakaa, pande hiyo sehemu ambayo inajulikana kama Daso Daso, na ni sehemu nzuri sana, maana Mungu naye amezidi na kutubariki. Baada ya kuweza kujitambulisha, nataka nikaingia moja kwa moja katika maombi, na ili nikaweze kuleta ujumbe wake Mungu jioni hii njema. Na najua ya kwamba hakika wewe na ambaye umetega sikio lako mahali popote na ambapo ulipo, hakika nikibarikiwa na wewe utakuwa ukibarikiwa, ukiinuliwa na wewe utakuwa ukiinuliwa. Maana Yesu Kristo alipotutuma akatuambia ya kwamba popote na ambapo mtakapokaribishwa, nanyi mkaweza kubarikisha mahali pale. Kwa hivyo naamini ya kwamba popote na ambapo injili hii itaweza kufika, yeyote na ambaye atakayekaribisha, basi na yeye atasafika kubarikiwa, maana nami nabarikisha mioyo yao hata na maisha yao katika jina la Yesu. Mungu mwenye nguvu na mwenye enzi, wewe uishie milele Jehova Mtakatifu, ninakusifu na kuheshimu jina lako na kusema wastahili Bwana wa mabwana. Ni wewe Mungu pekee na ambaye umehudumu miaka na mikaka, haubadiliki kamwe, jana leo na hata milele. Wewe ni yule yule ambaye ulitembea na manabii hata na mtume. Jioni njema niko mbele zako mfalme mwaminifu, nikileta injili yako Baba ambayo uliweza kunituma na ili nikaweza kufikishia watu wako. Baba yetu, katika jina la Yesu, naomba ukaweza kunena na watu wako kadri na mapenzi yako. Katika jina la Yesu ninakazisha anga la eneo hili, nikiomba mfalme mwaminifu roho yako na kachukua shukani katika jina la Yesu. Kila ufalme mwingine wote, ufalme na mbanu wa wachawi na waganga, ufalme na mbanu wa kusimu, hayana uwezo, hayana nguvu katika jina la Yesu, hata katika anga la eneo hili. Ufalme mwenye nguvu na rehema, tamaraki Jehova, tamaraki katika neno lako, nenea watu wako Jehova, Mungu wetu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, katika jina takatifu la Yesu tumeomba hata na kushukuru. Amina, amina, amina. Neno la Mungu linasema namna hii katika kitabu cha Midali. Katika kitabu cha Midali, Midali 14, Midali 14 mstari wake ni wa 27. Midali 14 mstari wake
ni 27. Neno lake Mungu linasema namna hii. 14:27. That is Proverbs. Nasoma katika Kiingereza. Inasema, "The fear of the Lord is a fountain of life. To depart from the snares of death." To depart from the snares of death. Neno lake Mungu linasema kumwogopa Bwana ni chemichemi ya uhai. Kumwogopa Bwana ni chemichemi ya uhai. To depart from the snares of death. Kujiepusha na mitego ya kifo ama ya mauti. Ili kujiepusha, ili kujitenga, ili kujiepusha na mitego yote na ambayo ni ya mauti. Watu wengi kweli wanaenda kanisa, na watu wengi wakota na nambari za wachungaji hata na manabii, na wengi maombi yao wanafundishwa jinsi ya kupingana na mauti na ambayo haijafikiana, ndio namba tunaita na Kiingereza premature death. Premature death. Lakini kuna jambo moja na ambalo watu wengi hawafundishwi. Kuna jambo ambalo watu na damu hawafundishwi. Na utapata ya kwamba kuomba unaomba sana. Lakini unapata ya kwamba bado unaanguka katika mitego ya mauti. Bado unajipata katika hiyo mitego na ambayo ni ya mauti. Neno lake Mungu linatuambia kwamba kumwogopa Bwana. Kumwogopa Bwana ni chemichemi ya uhai. Kumwogopa Bwana ni chemichemi ya uhai. Kwa hivyo ni siri ambayo nimekuja kukuletea katika mji huu. Siri ya kuwa katika uhai. Tena sio tu uhai, bali uhai na ambao uko na amani. Uhai na ambao uko na utajiri. Uhai na ambao uko na mambo mazuri. Uhai huo unapatikana katika hali na ambayo ni ya kumwogopa Bwana. Inapatikana katika hali na ambayo ni ya kumwogopa Bwana. Neno la Mungu limetuambia kwamba ni chemichemi. Kumwogopa Bwana ni chemichemi. Chemichemi ya uhai, the fountain of life. The fountain of life. Wakati kijana, wakati mzee, wakati mama unatembea katika hali ya kumwogopa Mungu, jua ya kwamba unatembea katika chemichemi ya uhai. Hiyo ndio ambayo ilikuwa ni siri kuu na ambayo ilikuwa na manabii wake Mungu. Siri ambayo ilikuwa ni kuu ambayo ilikuwa na mitume. Siri ambayo ilikuwa kuu na mtumishi wake Mungu na ambayo ilikuwa inajulikana kama Ayubu. Hiyo ndio ambayo ikafanya wakati shetani alikuja kumjaribu Ayubu, shetani hangeuza uhai wake Ayubu. Hangeuza moyo wake Ayubu. Ndio magonjwa aliyaleta. Ndio mambo mengi aliweza kumfanyia Ayubu. Lakini hangeweza kuvuza uhai wake. Kwa sababu Ayubu alikuwa na hii hali ambayo ni ya kutembea katika kumwogopa Bwana. Wengi nakwambia kwamba hawafundishwi. Hawafundishwi kuhusu kumwogopa Bwana. Lakini ukiuliza watu, je, unaogopa Mungu? Je, unamwogopa Bwana? Wengi watasema ndio. Maana inakuanga katika mdomo wa watu. Awe ni mtoto, awe ni mzee, awe ni kijana, awe ni mama. Kila mtu ukimuuliza unaogopa nani? Wote wanasema namwogopa Mungu. Lakini hali hiyo ya kumwogopa Mungu ndio ambayo nataka tukaweze kuangalia. Kwa maana tunaambiwa ya kwamba it's a power. A power to protect you from the snares of death. Ni nguvu. Wakati unamwogopa Mungu, there is power of protecting you from that premature death. Of protecting you kutokana na hizo vifo ambavyo
kwake angeangamia. Lakini hii hali ya kumwogopa Mungu ikasimama kumlinda. Hii ndio ambayo iliweza kulinda maisha yake. Jamani nakwambia ni nguvu, it's a power. When you fear the Lord, that's a power. Hiyo ni nguvu ya kushinda mauti. Majaribu yanaweza kuja. Mambo mengi yanaweza fanyika katika maisha yako. Lakini ukiwa wewe ni mtu ambaye unamwomba Mungu, ukiwa wewe ni mtu ambaye unachua hali ya kumwomba huyo Bwana, hakika ninakwambia ulinzi nawe uko assured. You are assured protection. You are assured the divine protection, not only a protection, but a divine protection. Ulinzi ambao hauwezi pewa na mwanadamu yeyote. Ulinzi ambao hakuna serikali inaweza kukupa. Ulinzi ambao hakuna mtu yeyote anaweza kukupa, si babako, si mamako, si majirani, si nani. It's a divine protection that you gain from the supreme God. Unapokea ulinzi ambao ni wake Mungu aliye hai. Unapokea ulinzi ambao hakuna mtu anaweza kuelezea. Hapo ndipo watu wanaulizanga, huyo mtu ameweza kutoka hapo namna gani? Huyo mtu ameweza kuokolewa namna gani? Huyo mtu ametoka pale katika njia gani? Yangalia wanabaki wakisema ni muujiza. Kwa maana hakuna mtu angeweza kuokoa huyo mtu kutoka katika hali hiyo. Hakuna mtu anaweza kukutoa katika mtego huo. But God providing a divine protection upon you, anakuokoa na kutoa pale pale. Ukitoka pale unatoka na shuhuda. Wakati Ayubu aliweza kutoka katika hali ambayo alikuwa, hali ambayo ilikuwa ni ngumu sana, wakati alitoka katika hali hiyo, watu wengi hapo ndipo na ambapo wanasomewa, hapo ndipo watu wengi sasa wanahubiriwa, wanaambiwa kuhusu maisha ya double portion. Muzaji chipo. Neno imeingia zaidi. Hapo ndipo unapata watu wengi na wanaweza kuhubiriwa, wakiambiwa jinsi na ambavyo watanawiri double portion, wataongezeka maradufu, watakaa maisha mazuri maradufu. Lakini kupewa siri ya kuona mambo hayo, hapo ndipo hawapeangu hiyo siri. Hiyo ndio na ambayo hawafundishwi. Ili ukaweze kushinda mauti, hiyo ndio ambayo watu wengi hawafundishwi. Ili ukaweze kurejeshwa, hiyo ndio ambayo watu wengi hawafundishwi. Lakini watu wanaambiwa tu Mungu atakubariki, Mungu atakuinua, Mungu atakutendea. Lakini ili Mungu akuinue, Mungu akubariki, Mungu atakutendea, wewe unafaa kufanya kitu gani? Ili ukaseme ya kwamba Mungu nibariki, nini hiyo ambayo unajitetea nayo mbele zake Mungu? The fear of the Lord. The fear of the Lord ni upendo wake Mungu. Ni upendo wake Mungu mwanadamu akaishi maisha mengi hapa duniani. Ni upendo wake Mungu mwanadamu akaweza kukaa maisha mengi hapa duniani. But let me tell you the truth. Mapenzi yake shetani ni mwanadamu akakufe na akaage akiwa na umri mdogo. Shetani anaanza kupigana na mtu akiwa katika tumbo ya mamake. Kwa maana Daudi ananena na kusema ya kwamba ulinichukua
na kunitoa katika tumbo ya mamangu nikiwa hai na kushukuru. Anamshukuru Mungu na kumuinua akisema, ninajua kwamba wewe ndiye ambaye uliniwezesha nikatoka kwenye tumbo ya mama yangu. Shetani huweza kupigana na mwanadamu akiwa kwenye tumbo ya mama yake? Anaanza kupigana na yeye, maana shetani ananzanga na kifo. Yeye ndiye ambaye anakwenda target ya shetani. That's the great target. Yeye anapingananga na mwanadamu, ana kwamba mwanadamu hataishi sana, lakini ni mapenzi yake Mwenyezi Mungu mwanadamu akaweze kuishi miaka mingi. Mwanadamu akaishi na miaka mingi, mwanadamu akakaa miaka mingi, inakuanga ni furaha kwake Mungu. Anapata hata ukisoma kwenye Biblia wale ambao walitutangulia, akina Nuhu, akina Abrahamu, wale ambao walitutangulia, miaka ambao walikuwa wanaishi, akina Methusela, miaka waliishi, walikuwa naishi miaka mingi sana, walikuwa naishi miaka mingi sana. Lakini shetani kazi yake ni kuua, kuangamiza, kuharibu, kuiba. Hiyo ndio kazi ya shetani. Hakuna mahali anatakanga mambo mazuri yatendeke, hakuna mahali anatakanga mambo mazuri yakafanyike. Ndio maana shetani amekuja na msemo ambao inasema ya kwamba, inasema hiyo msemo inasema hivi, inasema heri maisha kidogo, heri kukula vizuri maisha kidogo. Yes, anasema heri kukaa vizuri maisha kidogo, heri kukula vizuri maisha kidogo, heri kuwa na pesa maisha kidogo. Hiyo ni msemo ya shetani. Ndio maana wakati shetani ameleta ile msemo, napata vijana wadogo hawataki kufanya kazi, hawataki kwenda kwake Mungu, hawataki the process yake Mungu. Kwa hivyo wanafundishwa kukimbilia Illuminati, wanafundishwa kukimbilia wachawi na maganga, na wengine wanaitwa mamiwata. Mamiwata Kenya si wengi, Nigeria ndiko wako wengi sana, watu ambao wameoreka katika maji, wameoreka kule baharini, wameoreka na mapepo ya bahari, wanakocha, wanapatia vijana pesa kule Nigeria, vijana ambao wanatoa kafara na kupokea hizo pesa, na wanaitwa Yahoo Boys. The Yahoo Boys wanajulikana namna hiyo. Wengi wao ni wafuasi wa shetani, ni watu ambao hutolea shetani kafara. Sasa shetani anafundisha watu kukaa maisha hayo, kula vizuri kwa muda mchache, ishi maisha mazuri kwa muda mchache. Sasa katika hiyo msemo shetani anafundisha watu hali ya kuiba. Nilikuwa naona kijana mdogo ameingizwa katika uabudu wa shetani, na hiyo kijana amefundishwa kuiba. Kazi yake ilikuwa ni kuiba, hakuna kitu na ambayo hangeweza kuiba, na kazi na ambayo aliweza kupewa ni kutesa watoto wengine. Mtoto akikuja na kalamu anamwambia, mtoto akikuja na kitabu mpya anaiba. Kwa hivyo mzazi kazi yake ilikuwa ni kutoa pesa. Mtoto amerudi nyumbani hana kitabu na ulimununulia asubuhi. Mtoto anakuja nyumbani sina raba, sina kalamu, sina kitabu, na asubuhi uliacha umemununulia. Sasa kila siku mtoto ni kumcharaza, unamcharaza kwa sababu kuna pepo iko darasa. Ile pepo imetumwa ikanyanyasa watoto na wazazi. Kwa hivyo sasa unapata mama hana amani na mtoto wake, mtoto hana amani na mzazi, maana wanapiganishwa na ile roho ambayo iko darasani. Mtoto anaishi kuipiwa mpaka unafika mahali ukiwa mzazi unaambia mtoto, kwani wewe tu ndiye ambaye unaibiangwa? Hata wewe enda ukaiba wengine,
na wewe ni mama wa kanisa, wewe ni mama wa bishop, ni bibi ya bishop, unafika mahali unaambia mtoto hata wewe ndio kaiba wengine. What have you caused? Nakwambia ya kwamba si kila wakati mtoto anacharazo. Kuna mahali mtoto anaombea yangu. Vitabu vyake unaviombea na kuvitakasisha. Vitu ambavyo unamununulia, you commit them before the Lord. Maana ya ibilisi it cause a strife between mzazi na mtoto. Mwisho wake mtoto anaona huyu mama hata ananidharau. Haiwezekani mama utaishi kunipiga kila siku. Ukasikia ya kwamba pale Nakuru ukasikia mtoto msichana ameambua kanyoe nywele. Badala ya kanyoe nywele alienda akachukua kamba akajinyonga. That is the will of the devil. Watoto wajinyonge, watoto wakunywe madawa wakufe. That is the will of the devil. Committing suicide is from the devil. Hiyo inatokananga na shetani. Nakwambia mapenzi yake shetani ni kuona wanadamu wakufe, ni kuona wanadamu waangamie. Kwa hivyo anakuja na kuondoa kitu ambacho inaitwa the fear of the Lord. Akiondoa mwanadamu katika hali ya kumwogopa Mungu. Wanadamu mwisho wake ni kujitoa na jitoa hai. Wanadamu ni kukufa na kufa tu. Maana mwanadamu ukiondoa hali ya kumwogopa Mungu, kuiba mali ya wenyewe haikuwangi gumu kwako. Uliona kisa na ambaye ilikuwa ya kijana na ambaye aliweza kuuawa pale Nairobi pale town. Kijana huyo mamake amempa pesa, amempa trela, amemwambia aende Uganda chukue makaa kuja uze huku na wewe utapata pesa. Kijana akakataa. Kijana akapatiwa pesa kabua fungua duka electronics. Kijana akakataa. Kijana anataka tu kupora simu. Hiyo ndio ambayo alikuwa anasikia anataka. Maana ile roho ilimuingia ndani. Roho ya kutomwogopa Mungu. Roho ya hata kumusikiza mzazi wake. Akakuwa mtu ambaye anataka za haraka. Lakini mwisho wake alipigwa na moba akakufa pale. Mamake alipokuja pale, badala mama alia, mama anasema huyu ni mtoto wangu na alikuwa mwizi. Hakuna chamba sijajaribu kumfanyia, lakini imeshindikana. My brother, my sister, wakati hali ya kumwogopa Mungu imeondoka kwako, wakati hali ya kumwogopa Mungu imeondoka kwako, the divine protection kwako huwa imekuondokea. Ulinzi wake Mungu huwa inakuondokea. Na kwa hivyo wewe chansi yako ya kuishi ni kidogo sana. Chances yako ya kupigana na magonjwa ni kidogo. Chances yako ya kuishi na wanadamu ni kidogo. I tell you the truth, ni kidogo sana. Kuna ulinzi katika hali ya kumwogopa Mungu. Kuna ulinzi katika hali ya kumwogopa Mwenyezi Mungu. Hebu sikia kitabu cha Ayubu. Neno la Mungu linasema kitu gani? Ayubu 28. Mstari wake ni wa 28. Ayubu 28. Mstari wa 28. Nakwambia kuna nguvu wakati unamwogopa Mungu. Na wakati unadhihirisha ya kwamba wewe unamwogopa Mungu. Maana kumwogopa Mungu si vile tu wanadamu wanasema na mdomo. Bali there is a step that you need to take. Ya kudhihirisha kweli wewe unamwogopa Mungu. Ayubu 28 mstari wa 28. The word of God says, and unto man he said, behold, the fear of the Lord, that is wisdom. Hebu sikia.
Lord. Tazama. The fear of the Lord. Kumwogopa Bwana. That is wisdom. Hiyo ni hekima. And to depart from evil. Na kuachana na uovu. Is understanding. Ni ufahamu. Hebu sikia nguvu. Nguvu ya kumwogopa Mungu. Nguvu ya kumwogopa Mungu. Nguvu ya kudhihirisha ya kwamba wewe unamwogopa Mungu. Anasema kumwogopa Mungu. Hiyo ni hekima. That's wisdom. When you stand and show the fear of the Lord. My brother, my sister, that is wisdom. You are portraying wisdom. Unadhihirisha hekima kwa wanadamu. Mungu anakutambua kama mtu ambaye yuko na hekima. Jamani, nakwambia katika kumwogopa Mungu kuna ulinzi. Maana Mungu analinda hiyo hekima ambayo uko nayo. Wakati unaonyesha jamii ya kwamba wewe unamwogopa Mungu, wakati unaonyesha the customers ya kwamba wewe unaogopa Mungu, wakati unajidhihirisha hata kwa majirani ya kwamba wewe unamwogopa Mungu, hakika unatambulika nanga kama mtu ambaye ako na hekima. Ndio wanadamu wanaweza kuona kama wewe ni mchinga. Wanadamu wanaweza kuona kama haufikiri. Wanadamu wanaweza kuona kama mpumbavu. Lakini nakwambia ya kwamba Mwenyezi Mungu aliye hai, yeye ukuona kama mtu ambaye ako na hekima. Yeye anakuonanga mtu ambaye ako na hekima. Wanadamu wanakuchukia. Wanadamu wanaona haufai. Wanadamu wanaona huyu na yeye amekuwa possessed. Wanasemanga umekuwa possessed. Ukipenda Mungu sana, wanasema umekuwa possessed. Wanasema umeingia kwa mashetani. Sasa hiyo unaabudu Mungu. Unadhihirisha kumwogopa Mungu, lakini mwisho wake wanasema ya kwamba wewe umejawa na mashetani. Wewe uko na mashetani. Nakwambia wanadamu wanaweza kukuona kama haufai, lakini Mungu anakuonanga wewe ni mtu ambaye uko na hekima. Mungu anakuonanga wewe ni mtu ambaye uko salama. Mungu anakuonanga you are very fine, you are very okay. Ndio maana siku moja wakampata Yesu, wakaona Yesu anakemea pepo. Wakamwambia Yesu, ewe Yesu, mkuu wako, wewe ni mkuu wako ni Beelzebubu. Unatoa mapepo kwa mapepo na ambayo inajulikana kama Beelzebubu. Beelzebubu alikuwa kimiungu ambayo ilikuwa tu ni ibilisi bado, kwa inatumiwa na shetani, watu walikuwa na iabudu. Mara nyingine wakapata Yesu. Yesu akawaambia ya kwamba nilipokuja kwenyu nikikula na kukunywa, mkasema mimi ni mlafi. Yohana Mbatizaji alipokuja hali chochote, mkasema ako na mapepo. Yesu akamaanisha wanadamu hakuna wakati wataweza kudhihirika na venye na ambavyo unafanya. Ukimfuata Mungu vizuri, ukidhihirisha kumwogopa Mungu mbele za wanadamu, wanadamu mwisho wanaona kama uko na mapepo. Mwisho wanaona haufikiri. Wanakuona wewe ni mwenda wazimu. Ani wanadamu. Lakini Mungu aliye juu mbinguni, yeye anafurahishwa na moyo wako. Yeye anafurahishwa na wewe. Now that is the good part. Hiyo ndio upande ule ambao ni mzuri sana. Ati wakati wanadamu wanakuona kama wewe hauko sawa, wakati wanadamu wanaona kama umepagawa, umekuwa mwenda wazimu, Mungu anafurahishwa na moyo wako. Mungu anafurahishwa na wewe sasa. Akianza kukupa wiki
wanaruka wanakupa miezi, wanaenda wanakupa miaka, wanasema huyu amepagawa, wacha tumpe tu miezi mbili, atarudi nyuma, atarudi huku tulikopa moja na yeye. Wanangoja, wanangoja hadi wanachoka. Kwa sababu Mungu anaweka ulinzi kwako. Mungu anaweka ulinzi kwako. Anakuwekea ulinzi. Halo? Mungu anakuwekea ulinzi. Ambaye nimekueleza hakuna mwanadamu anaweza kukuwekea. The protection over your salvation. The protection over your righteousness. The protection over you. Mungu anakuwekea ulinzi. Akikuwekea ulinzi, mauti hata ikikutafuta. Mauti hata ikikutafuta. Amekwambia, the fear of the Lord, that is wisdom. And to depart. Hebu sikia sasa. Mahali ambapo ninaelekea. And to depart from evil, that is understanding. Sasa hiyo ufahamu ndio ambayo inapelekananga na hekima. Wakati Sulaimani aliomba ufahamu, Mungu akampa na hekima. Huwa zinapelekana hapa kwa hapa. Hawezi kuwa na hekima kama hauna ufahamu. Na hawezi kuwa na ufahamu bila kuwa na hekima. Zinapelekananga hapa kwa hapa. Kwa hivyo ukimwogopa Mungu unakuwa na hekima. Ukiachana na uovu unakuwa na ufahamu. Mambo mawili. Na hiyo ndio ambayo inahitajika kwa mwanadamu, maana anasema naye kwa mwanadamu akamwambia, and to the man he said, naye kwa mwanadamu akamwambia, the fear of the Lord, that is wisdom. To depart from evil, that is understanding. Kwa hivyo ananenea mwanadamu, ananenea mimi na wewe. Mungu anatunenea na kutuambia ya kwamba hakika tukiachana na maovu, hiyo ndio ambayo inaitwa ufahamu. Hakika tukimwomba Mungu, hiyo ndio ambayo inaitwa hekima. Kwa hivyo hekima si ile nywele ya wewe tunaona kwenye kichwa. Hiyo ndio watu wanaambiamba mtu akikuwa na nywele nyeupe, sasa hiyo ndio akona hekima. Hapo hakuna hekima, hakuna hekima hapo. Inaitwa na Kiswahili mvi. Mvi, kuna mvi. Ako na hekima. Hekima itokanangi na nywele nyeupe kwa kichwa. Hekima inatokananga na kumwogopa Mungu. Hekima inatokananga na kumwogopa Mungu. Wakati unadhihirisha kumwogopa Mungu, unahesabiwa mtu na ambaye ako na hekima. Kijana akidhihirisha kumwogopa Mungu, anahesabiwa ako na hekima. Mama akimwogopa Mungu, anadhihirisha ako na hekima. Mzee hata kuwe na umri wa miaka ngapi, akimwogopa Mungu anahesabika mtu na ambaye ako na hekima. Lakini unaona ya kwamba hawa sena ambao wako na mvi kwenye kichwa, unawapata wameenda wamenunua dai, wamekuja wamepaka dai kwa hizo nywele. Sasa hiyo ndio hekima. Je, hiyo ndio ambayo tunaita hekima? Wakati mzee amezeeka, mvi imekuwa kwenye kichwa, ameenda kwa duka, amenunua dai nyeusi, amekuja amepaka kwenye nywele yake ili asionekane akiwa mzee sana. Sasa hiyo ndio ambayo tunaita hekima. Na story ilitambaa sana kwenye mitandao ya mzee mmoja pale upande wa Kenya. Mzee amekula chumvi, ameenda, miaka inaenda sana. Hiyo mzee aliweza kupoteza pesa zake 700 na kitu. 700, sijui ilikuwa 750 ama 80, something like that. Sasa mzee kwa less than 2 weeks 1700 imeenda tu namna hiyo, na mwanamke kwenye klabu. Na hiyo
miongoni wa mzee ambao unaniambia niende nikae chini miguuni mwake aweze kuniadvise. Huyo ndio mzee ambao unaniambia enda kwake akakupe ushauri. Maana yeye ndiye ambaye anasabika kwa na hekima. Huyo ndio mzee ananiambia nimuite twende na yeye nikanunue bibi. Huyo mzee huyo huyo anakulima na mwanamke pesa zake. Unaniambia tena nichukue twende na yeye tukanunue bibi. Hekima haitokanangi na miaka. Hekima haitokanangi na miaka. Hekima inatokananga na kumwogopa Mungu. Kuogopa Mungu ndio ambaye inadhihirisha wewe una uko na hekima. Tena kuachana na uovu. Kuachana na uovu ndio ambayo inaitwa ufahamu. Ha. Ndio ambayo inaitwa ufahamu. Wanadamu wakiweza kugundua mambo haya mawili. Wakiweza kugundua mambo haya mawili, kumwogopa Mungu na kuachana na uovu, hakika watakuwa sawa. Wanadamu watakuwa sawa. Hawa watahesabiwa kubarikiwa. Wao watahesabiwa watu na ambao wamebarikiwa, watu na ambao wako sawa. Lakini hebu angalia, kwa sababu ya kutomuogopa Mungu, kwa sababu ya kuondoa the fear of the Lord katika mioyo yao, oho, inakuwa ni shida. Inakuwa ni shida. Society inakuwa na shida. Familia inakuwa na shida. Kanisa kunakuwa na shida. Shida tupu. It is trouble. Wakati taifa imekosa kumwogopa Mungu, inakuanga ni shida. Ndoa ikikuwa ni ndoa na ambayo haina kumwogopa Mungu, hiyo ndoa inakuanga na shida tupu. Shida tupu. Watoto wakikuwa hawamwogopi Mungu, anakuanga watu na ambao kuna shida. Andoka hapo. Andoka hapo. Andoka usiguze. Sawa. Usiguze. Wakikuwa watoto na ambao hawana kumwogopa Mungu, hapa ni shida katika the future. Wacha nikwambie, there is a problem that is coming. There is a problem that is coming. Let me tell you the truth. Mzazi ukikuwa kuna mtoto na huyo mtoto haumfundishi njia za kumwogopa Mungu from the word go, haumfundishi, just know that is a problem that is coming on your way. Wakati unaona ya kwamba umeanza kulea mtoto wako, umeanza kulea mtoto wako na njia za kidunia, umeanza kulea mtoto wako na mitindo ya kidunia, mtoto umeanza kumweka marasta, mtoto umeanza kumtoboa hata mapua, jua ya kwamba huyo mtoto atalia na atakuririsha. That's a problem that is coming on the way. Kwa maana wewe mzazi haumwogopi Mungu, tena unafundisha mtoto wako kutomwogopa Mungu. Neno lake Mungu linasema ya kwamba tena kukatokea kizazi na ambayo haijui kumwogopa Mungu. Katika kitabu cha Joshua, kukatokea kizazi na ambayo haijui kumwogopa Mungu. Sasa hiyo kizazi, watu wa Mungu, ni kizazi hina tuko. Kizazi na ambayo haijui kumwogopa Mungu. A generation that does not know to fear the Lord. A generation that does not have the understanding of evil. A generation that has no understanding of the fear of the Lord. Hawajui kumwogopa Mungu ni kitu gani. Hawajui kuachana na uovu ni kitu gani. Hawajui kutii ni kitu gani. Hawajui hata kudisobei ni kitu gani.
unasikia kwamba wanadamu vijana wanakufa wakiwa wadogo. Wakiwa wadogo na tena ile vifo ambavyo wanakufa ni vifo ambavyo ni vya kilio, vifo ambavyo ni vya huzuni. Si vifo vya heshima. Jana nimekuwa mahali. Jana nimekuwa mahali. Na mahali na ambapo nilikuwa akuja majamaa tu hivi. Wakaingia hapo nyuma. Wakaakisha banki. Kaanza kuvuta banki. Sasa kivuta banki na mimi nilipanguza gari pale. Jana wakaanza kuambiana, hiyo kijana alikuwa mdogo sana. Amechomwa, amekufa. Na walikuwa napeana tu story. Wanasema sasa na venye alikuwa mdogo, sasa ameacha mama yake. Na wenyewe hawajioni wenyewe. Hawaoni kile ambacho wanafanya ni kitu ambayo inawaelekeza pia hapo. Mahali mwenzao wameelekea, pia na wao wanaelekea hapo. Sasa wao wanaona wao wako sawa. Lakini mwenzao alikuwa anabeba watu na pikipiki, akiwafikisha huko chini anawaomba simu, anaomba customer simu. Nisaidie simu yako, nipige simu. Nisaidie simu yako, sijui nifanye nini. Ukimsaidia simu, anaenda akiendanga. Kisasi ni ambayo haijui kuogopa Mungu. Kisasi ni ambayo haijui kukaa na Mungu. That's a generation. A generation that does not know the fear of God. Lakini kisasi ikichua kumwogopa Mungu. Wanadamu wakichua kumwogopa Mungu kuko na amani. Viongozi wakichua kumwogopa Mungu kuko na amani. Hata mzee akichua kumwogopa Mungu, ndoa yake huwa na amani. Let me tell you the truth. Mama akichua kumwogopa Mungu, nyumba yake huwa na amani. Lakini kwa sababu watu hawajui kuogopa Mungu, vita, nasikia vita kila siku katika nyumba, vita kila siku. Because of lack of fearing God. Kwa sababu ya kutomuogopa Mungu. Inakuwa ni shida. Kila mahali inakuwa ni shida. Mambo inakuwa hayuko sawa. Let us know how to fear God. Wacheni tukajua jinsi ya kumwogopa Mungu. Na sisi tutaweza kubarikiwa. Tutaweza hata kutendewa mema na Mungu. Wale wote Mungu alikuwa anatembea na wao, na wale wote ambao hawakuepuka ni wale ambao walidhihirisha kumwogopa Mungu. All those that portrayed the fear of the Lord upon them. Hawa ndio ambao Mungu alikuwa anatembea na wao. Hawa ndio ambao Mungu aliweza kuwabariki. God blessed them. Hakika hakuna aliyeepuka, yeyote ambaye alitembea na Mungu. Nabii ambaye alitembea na Mungu. Mtume ambaye alitembea na Mungu. Hakuna ambaye aliweza kuaibika. Even now, wale wote ambao wanatembea na Mungu hawaibiki kamwe. Lakini kumwogopa Mungu ni nini? What is that? Maana tunaweza shinda tukisema kumwogopa Mungu. Lakini hatujui kumwogopa Mungu ni kitu gani. What is that? Kumwogopa Mungu ni kitu gani? Maana the same thing. Ukaona gari yangu nimeandika hapo fear God. The same thing watu wameweka kwenye mitandao yao. Social media zao. Wameweka katika character zao, wanasema I fear God. Wameweka kwenye midomo yao, I fear God. Msichana anauliza
sasa unataka Bwana anakaa namna gani? Mimi ninataka kijana na ambaye anajua kumwogopa Mungu. Unamuuliza wewe unamwogopa Mungu wewe? What is that? Ili useme ya kwamba unamwogopa Mungu. Ni nini hiyo watu wa Mungu? Maana kumwogopa Mungu si kusema na mdomo. Hata kumwogopa Mungu si kuandika kwenye mitandao ya Facebook na WhatsApp na Twitter. Kumwogopa Mungu si hiyo. Lakini kumwogopa Mungu is more deeper. It is more deeper. Hii ni ambayo Mungu anasema ya kwamba anasema kuogopa Mungu ni kujitenga. Kujitenga na mitego ya mauti. It is more deeper. It is not just writing on the Facebook. It is not just writing. No. Sitio kusema, sitio kutangaza na mdomo. Oh, Bwana asifiwe. Amina. Nimeokoka na ninamwogopa Mungu. Hapana. It is not all about saying it with the mouth. Neno lake Mungu linasema hapo katika kitabu cha Mithali 8. Mithali 8. Hebu sikia. Ya kuogopa Mungu ni kufanya kitu gani? Ili wewe na ambaye unasema ninataka bibi na ambaye anatiwa kuogopa Mungu, ujiulize kwanza kama wewe umemwogopa Mungu. Ya? Proverbs 8:13. Proverbs chapter 8 verse 13. The word of God says, the fear of God. The fear of the Lord is to hate evil. That is the meaning. Hiyo ndio maana ya kumwogopa Mungu. Maana ya kumwogopa Mungu ni kuachana na uovu. The word of God says, the fear of the Lord is to hate evil, pride and arrogance. The pride, the evil way and the forward mouth do I hate. This is God giving the meaning of the fear of God. Mungu mwenyewe anatupa maana ya kuogopa Mungu. Ili useme ya kwamba ninamwogopa Mungu. Mimi sijui ulifunzwa aje. Sijui ulifunzwa aje na wazazi wako. Mimi sijui hata wazazi wa kiroho ndio namba tunaita wachungaji. Mimi sijui walikufunza kuogopa Mungu ni kufanya kitu gani. Lakini Mungu mwenyewe anasema to fear the Lord is to hate. Kuchukia uovu, kuchukia hate. Kama kuna kitu Mungu anatuambia, anaambia tuchukie. Kama kuna kitu Mungu anatuhimiza tuchukie ni uovu. Ndio maana anaelezea na kusema ya kwamba the fear of the Lord is to hate evil. Ni kuchukia uovu. Maana ya kuchukia ni kufanya nini? Hapa ndipo nimekwambia tunaenda dipa. Tunaenda zaidi. Kuchukia ni kufanya nini? Wakati unasema ya kwamba ninachukia hii kitu. Ninachukia hii. Nachukia hii barabara. Nachukia yule mtu. Nachukia ile. Nachukia hii kipindi. Nachukia hii kitu. Wakati unasema hivyo, unamaanishanga ya kwamba hautaki kuitanishwa na hiyo kitu. Hautaki kufuata hiyo kitu. Hautaki kukaa na hiyo kitu. Hautaki kutembea na hiyo kitu. That is the meaning of hating. Hiyo ndio maana ya kuchukia. Kuchukia maana yake ni kusema mimi sitaki kukua na uhusiano wowote ule na kitu hiyo. Sasa wakati Mungu anatuambia maana ya kumwogopa Mungu ni kuchukia uovu, ni kumaanisha ya kwamba hauna nafasi yoyote ile ya kukaa na uovu. That is what is called the fear of the Lord. Hiyo ndio maana. Hiyo ndio maana. The total meaning of the fear of the Lord. The total meaning of the fear of the Lord is to hate
ambacho unajua ni kiovu, unakichukia, hapo sasa ndipo ambapo unatambulikana kama mtu ambaye anamuogopa Mungu. Sasa ndugu yangu, dada yangu, wakati unasema mimi ninamuogopa Mungu, do you get the meaning? Do you get the meaning? Unarudi sasa kwenye moyo wako, unajiuliza kweli mimi ninachukia uovu? Hiki kitu ambacho Mungu anaita uovu, why at that thing? Hiki kitu mtu anaita, Mungu anaita dhambi, je, ninachukia hiyo kitu? Ama wewe unakula na kukesha kwenye maovu, wewe unafurahia kwenye maovu? Maana ukienda kwa mwizi, mwizi anasema ninachukia uovu. Kienda kwa kahaba, diadete walimo na diadete wana. Kila mtu ninachukia uovu, ninachukia uovu. Lakini ukimuuliza hiyo uovu unachukia, unachukia kwa nini uko ndani yake? Kwa nini unafanya mambo hayo? Sasa ndio unapata ya kwamba hakika kumuogopa Mungu hakumo ndani ya huyo mtu. Ana nimekwambia mwizi pia anasemanga naogopa Mungu. Kahaba pia anasema naogopa Mungu. Mlevi pia anasemanga jitigere pia gai. Mimi naogopa Mungu. Mtu anadanganya akisema naogopa Mungu. Mtu anasengenya akisema naogopa Mungu. Mtu anafanya mambo ya usherati, usherati, usinzi, bado namuogopa Mungu. Ufisadi, bado mtu anaendelea na ufisadi, lakini anaogopa Mungu. Sorry, ni je, kweli, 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 kweli unamuogopa Mungu? Sasa kumuogopa Mungu ndiyo nimekuambia, si maneno ya mdomo, si kusema na mdomo, maana kila mtu anasema ninaogopa, naogopa Mungu, naogopa uchimoto, naogopa viazi moto. Ni matendo sasa, matendo ikadhihirishe, matendo idhihirishe ya kwamba wewe unamuogopa Mungu. Tunaambiwa na Biblia ya kwamba tumezingirwa, tumezingirwa na wingu la mashahidi. Mashahidi na ambao wanaweza kushuhudia kama mama unamuogopa Mungu, kama mzee unamuogopa Mungu, kama kijana unamuogopa Mungu, ama wewe hauogopi Mungu. Mashahidi ndio na ambao wanaweza shuhudia. Hata ukishinda ukituambia umeogopa Mungu, ni kazi bure. Kazi bure sana. Maana matendo yako itatuambia zaidi. The fruits, matunda na ambayo unadhihirisha, matunda na ambayo unaonyeshana, inadhihirisha kama wewe unamuogopa Mungu ama ni kutudanganya, unatudanganya. You cannot lie, you cannot lie. Hawezi danganya, hawezi danganya. Wacha nikwambie, hata ukuwa unaamka asubuhi na mapema Jumapili unaenda kanisa, hawezi danganya kama wewe unamuogopa Mungu. Maana acha nikwambie kitu moja, vitu ambavyo vinapima kama unaogopa Mungu: matendo yako, tabia zako, tabia zako, jinsi ambavyo unakaanisha na watu, inadhihirisha kama wewe unamuogopa Mungu. Mambo ambayo wewe unafanya, inadhihirisha kama unamuogopa Mungu. Maneno ambayo inatoka kwenye kinywa chako, the words of your mouth, maneno ambayo inatoka kwenye kinywa chako, inadhihirisha kama wewe unamuogopa Mungu. Mavazi, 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 mavazi ambayo unavaa, inadhihirisha kama unamuogopa Mungu. Hapa ndipo watu wanaulizanga, mchungaji, what do you mean? Mimi najua my dress, my choice. Let me tell you the truth. Mungu anajua. Anajua hayo yote. Hata kabla hujasema my dress, my choice, Mungu anakwambia anajua. Mavazi inadhihirisha Mkristo na ambaye anamuogopa Mungu. Mkristo, nimetumia jina Mkristo. Mkristo na ambaye anamuogopa Mungu. Mavazi na ambaye unafaa inadhihirishanga kama wewe unamuogopa Mungu. Maana
Wakristo. Wakristo ni wengi sana hata kwenye ma-CV. Wengine hata wanakumbukana Wakristo wakiandika CV. Hapo ndipo mtu anakumbukanga, "Eh, mimi nilikuwa Mkristo. Mimi nililelewa. Nililelewa Katoliki. Nilibatiziwa PCA." Hapo ndipo watu wanaanza kukumbuka, "Eh, nilikuwa na cheti, nilikuwa na certificate ya birth certificate. Kwa hivyo mimi ni wa Idi." Matendo, the fruits that you portray, the fruits that you bear. Hiyo ndio namba inasemanga kweli. Hiyo ndio namba hutangaza. Inatangaza kama wewe unamwogopa Mungu au la. Au la. Kwa Mungu hakunanga my dress, my choice. Hakuna. Hiyo ilikuwa yenu nyinyi wa Kenya na rais wenu na serikali yenu. Nyinyi ndio ambao mliruka mkasema my dress, my choice. Wakati mlienda kuvuliwa manguo pale tau. Wakati watu walivaa manguo fupi fupi, wakaanza kuvuliwa, wakachukua majani, wakatokea barabara wakisema my dress, my choice, my dress, my choice, my dress, my choice. Lakini Mungu hajiba, Mungu anajua ya kwamba vaa nguo ufunike mwili wako. Anasema ya kwamba katika kitabu cha Timotheo, basi na wanawake wavalie mavazi ambayo ni ya kujisitiri. Mavazi ya kujisitiri. Acha nikwambie, ndio ninakwambia my dress, my choice si yake Mungu. Mungu ako na yake. Wakati Adamu, mtu anaitwa Adam na Hawa waliweza kudisobey Mungu. Wakaweza kumdisobey ama kufanya dhambi. Wakaweza kuchukua majani, wakaweza kujifunika kwenye miili yao. Wakajifunika kwenye miili yao. Adamu na Hawa wakaona wako sawa. Mungu alipokuja, Mungu alichukua mnyama, akachinja mnyama, akamtoa ngozi, akachukua ile ngozi, akawatengenezea nguo, akafunika mwili wao. Mungu alifunika mwili wa Adamu na Hawa. Kwa hivyo mavazi tunavalianga si fashion. No, we don't put on clothes to show fashion. Tunavalianga mavazi tufunike miili yetu. Tufunike miili yetu. Ndio maana anasema tufanye mavazi ya kujisitiri. Mkristo wote, na sisi tu Mkristo, mwanadamu wote, Mungu anamwita akaweze kuvalia mavazi ya kujisitiri. Mavazi ya kujisitiri. Maneno na mimi yanatoka kwenye kinywa chako. Hawezi tuambia ya kwamba wewe ni mtu na ambaye unamwogopa Mungu. Lakini matusi ndio ambayo inatoka kwenye kinywa chako. Maneno ya laana ndio ambayo inatoka kwenye kinywa chako. Na neno la Mungu linatimia. Bwana linasema ya kwamba nyakati za mwisho. Wow. Kitabu cha Timotheo. Wa pili tatu. Wow. Inasema nyakati hizo za mwisho watu watakuwa wenye kujipenda. Na inaongea na kuendelea na kusema watu wenye matusi. Nyakati za mwisho, hebu angalia uone. Wanadamu jinsi ambavyo wamekuwa na matusi kwenye vinywa vyao. Ndio. Wanasema wanamuogopa Mungu, lakini matusi imejaa kwenye mdomo. Laana, laana, laana imejaa kwenye mdomo. Laana. Laana, laana, people are cursing. They are very easy in cursing other. Na watu wanasema hao ni watakatifu. Watu wanasema wanamuogopa Mungu. You still say you fear God, lakini unatakia mtu mwingine mabaya. Kuna Nigeria wanapenda sana kutumia neno ambalo ni ya thunder. Thunder, wanasema let the thunder of the Lord strike you.
wanapenda kurushia watu laana sana. Na manabii wengine na wachungaji wengine wamekuja kasiani kufundisha watu kuua watu na maombi. Unapata watu saa 9 usiku wameamka, kazi ni kuua, kuua watu. Huyo mchawi akufe, wacha akufe, akufe, achomeke, akufe, akufe. Alafu akikufa ufanye nini? Kwani ajue nyakati ambazo tunaishi? Nyakati tunaishi ni nyakati za neema. Wachawi hatuwaui, wezi hatuwaui. No, the testimonies are needed. Tunawaambia waokoke, hatuwaambii wakufe. Unapata watu ni kuua tu, kuua, kuua. Mwizi akishikwa huwa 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 huwa, mchawi akipatikana huwa huwa huwa, kufa. That is not the gospel of our Lord Jesus. Injili ya Bwana Yesu haitufundishi kuua. Iko ipi tofauti yako wewe ambaye unaambia mwingine akufe na yule ambaye alichukua kisu na kudunga dunga mwenzake akamuua? What is the difference? Maana Mkristo unaitwa kuwa mtu ambaye ako na tofauti, na hiyo ndio ambayo inadhihirisha wewe unamwogopa Mungu na huyu hamwogopi Mungu. Huyu amechukua kisu akadunga mwenzake akamuua, na wewe na ambaye umelala ukiomba, hao watu na ambao maadui wangu, hao watu na ambao wananitafuta wakufe, wakufe, wakufe. Sasa tofauti yako na huyo ambaye alidungana na kisu iko wapi? What is the difference? Iko wapi? Maana mimi ningependa hata serikali izunguke makanisa, ikipata watu wanaombea watu maombi ya kuua, iwakamata pia na iwashike na waandikiwe kesi ya mada kuua. Why should you kill? Why should you kill with the word of your mouth? Kwa nini ukaweza kuua na maneno ya kinywa chako? Maneno ya kinywa chako, wacha ikawa ni maneno ambayo inaonyeshana wewe unamwogopa Mungu. Si maneno ya dakika mbili haiwezi isha kama hujaitana ndugu. Dakika tatu haiwezi isha kama hujaitana mbwa. Ukitana ukiongea na mtu ndugu wewe, goma. Na bado umeokoka, bado unamwogopa Mungu. Naongea na mtu tikana na agomeyo. Wachana na hiyo mbwa. Maneno ya kinywa chako, wacha ikaonyeshane wewe unamwogopa Mungu. Wacha ionyeshane. Kwa maana neno lake Mungu linasema katika kitabu cha Mathayo, inasema na kila neno ambalo linatoka kwenye mdomo wetu nao utaweza kuhukumiwa nayo. Every ignorant word that proceeds out of your mouth, you shall be judged of those ignorant words. Maneno yale na ambayo yanatoka kwenye kinywa chako. Kwa hivyo kumwogopa Mungu ni matendo. Kuogopa Mungu ni matendo. Kuogopa Mungu sio kanisa. Kuogopa Mungu sio kwenda kanisa. Kuogopa Mungu sio kuniambia mimi ni wa kanisa fulani. Hapana. That is not the fear of the Lord. Kusikia mtu wa Mungu. Kuogopa Mungu sio kanisa. Wezi na wadanganyifu wamejaa kule makanisani. Kuogopa Mungu sio kanisa. Hata mimi wakati nilikuja mahali hapa, tangia nilipoanza kuhubiri, hakuna mahali nimetaja kanisa yangu. Ni neno tu na kuhubiria na kuhubiria. Lakini unapata ya kwamba wanadamu, dini ndiyo na ambayo ikukwao. Kanisa, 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 hakuna kitu ingine. Mahubiri ni ya kanisa tu. Mahubiri ni ya kanisa. Hawezi mpa mtu neno hata moja bila kutaja kanisa lako. Hawezi taja mtu. Hawezi taja neno. Neno lake Mungu, a verse. You cannot give a person a verse. God
kabla hujataja mchungaji wako, nabii wako. I tell you, wacha tukaweze kumjua Mungu. Na tukimjua Mungu hakika tutajua kumwogopa. Tukijua kumwogopa, basi tutaweza pika watu na ambao wako na hekima. Let us fear the Lord. Let us serve the Lord. Let us fear him. Yeye, wacha tukamwogope na matendo yetu. Tukaweza kumwogopa. Tukiweza kumwogopa, basi na sisi tutahesabiwa watu na ambao wamebarikiwa, na watu na ambao wako na ulinzi wake Mwenyezi Mungu. Mungu wa amani akaweza kuwabariki na akaweza kuwatendea mema. Nimeweza kumaliza. Wacheni Mungu akaweza kuwatendea mema na akaweze hapa kuwabariki kila saa na kila dakika. Yeye ni mwenye haki. Anatuambia kwamba katika kitabu cha Waibrania 12 mstari wake ni wa 14, anatuambia kwamba bila utakatifu hakuna mwanadamu na mbaye atakayeweza kumwona Mungu. Without holiness, no man shall see the Lord. Let us seek holiness. Let us pursue it. Pursue the righteousness of God. Let us pursue the fear of the Lord. Hakika na sisi tutaweza kumwona, maana siku zimeenda sana. Kurudi kwake Yesu na kumekaribia. Yesu Kristo yuwaja. Yesu Kristo yuwaja. Tutenganisheni na dhambi. Tutenganisheni na maafu. Tutenganisheni na kila aina ya dhambi, nanyi mkaweza kuokolewa. Maana muda na saa haijulikani. Muda wa kurudi kwake Yesu haijulikani kamwe. Tutenganishe na kila anasa za dunia, na wewe ukaweze kuokolewa katika jina takatifu la Yesu Kristo. Yesu yuwaja. Yesu yuwaja. Yesu yuwaja. Baba, katika jina la Yesu, Mungu uishie milele, ninakutukuza na kuheshimu jina lako, mfalme wa amani, mfalme mwenye nguvu na utukufu. Nasema ni asante kwa sababu ya neno lako, ni asante kwa sababu ya kila mmoja na ambaye mfalme ameweza kutega masikio yake na kuweza kusikiza neno lako. Baba, ninaomba baraka juu ya maisha yao katika jina la Yesu Kristo. Mfalme wa amani, wainue watu wako na kuwatendea mema, hata biashara zao ambazo zinakutukuza ukaweze na kuzibariki katika jina la Yesu Kristo. Mungu wetu uishie milele, ninafungulisha watu wako ambao wamefungwa na minyororo ya ufalme wa kuzimu, minyororo ya dhambi, minyororo ya maovu, minyororo ya machukizo. Baba, wacha na ikavunjike katika jina la Yesu Kristo. Weka huru watu wako Baba, na ukawafungue katika jina la Yesu. Asante Mwokozi Yesu, upokee sifa na heshima, maana wastahili. Katika jina takatifu la Yesu Kristo tumeomba tena kushukuru. Amina, amina and amina. Mungu wa amani na akawabariki hata na akawatende mema katika jina la Yesu Kristo.